na plastiki tu. Baadhi ya miungano ya wafanyabiashara jijini Nairobi imejitokeza na kuomba vijana kusitisha maandamano, kwani wamedai maandamano hayo yamechangia pakubwa kuharibika kwa biashara na pia uporaji wa mali. Wakizungumza na wanahabari, wafanyabiashara hao wamewapongeza vijana kwa kutetea haki yao, lakini pia wamekashifu vibaya ama vibaya wachache wanaotumia maandamano hayo kupora mali za watu na biashara katikati ya jiji la Nairobi. We are here first of all to say sorry and to condone all those who lost their lives in these demonstrations. Secondly, we are here as people who make a living in this town. Because when the demonstrations are there and the looting is on, the operations can go on, cannot go on as usual. There are some youths who hustle in this town and they have motorbikes that they pay daily, 500 shillings. So with this uncertainty every time, those loans are accruing and it's a problem. So we are urging these, our Gen Zs, and all youths who are on the demonstration. There were those who were genuinely coming to demonstrate for taxes, but there are a few elements who are out to rob and enrich themselves. Whereas the president said property worth 2.4 billion was looted or destroyed, we wish to correct the figure upwards to 3 billion. There are so many businesses which were affected. We have images and CCTVs of the goons who took part, who took advantage of the protest, and we are ready to share with the security agencies. Kile kitu ambacho tunakashifu ni uharibifu wa mali ule ambao ulifanyika Alhamisi iliyopita, na tungeomba vijana wafanye demonstration yao, waandamane vile wanataka kuandamana, lakini wasiguse biashara ya mtu. Tunajua vile wanasikia, pia sisi kama wazazi tuna feel zile shida ambazo wanapitia, kwa sababu hawa ni vijana ambao wanataka sasa kujitegemea, lakini sasa inaonekana imefika mahali ni kama hakuna, wamesoma na kazi hakuna. Vijana wavumbuzi wamehimizwa kujisajili kwenye programu